Katika video hii nitakuelekeza ni jinsi gani unaweza kutengeneza sound tag ya kutumia kama producer au kama beat maker katika beat zako au nyimbo zako unavyotaka kuziwekea hiyo sign. Kiufupi ni kwamba kuna aina nyingi, kuna kutumia ambazo zishatengenezwa na kuna kutengeneza wewe mwenyewe kama yako. Cha kwanza lazima uzingatie kwamba utumie software ambayo unaweza kuitumia katika kutengeneza hiyo sound tag kama unataka utumia kwako wewe mwenyewe utengeneze. Kwa mfano kama mimi natumiaga sound tag ambayo imeshatengenezwa inaitwa purchase wa track kwa sababu niko kwenye beats zangu, lakini pia sometimes natumia sound tag inasema touch of Richstar. Kwa hiyo ukishaamua kwamba utatengeneza mwenyewe na pia ushachagua software ya kutengenezea, kwa mfano wewe utasema mimi nitatumia Cubase au nitatumia FL Studio au Logic au software yote ambayo utaamua utengeneze. Cha pili ni kuandika maandishi yale ambayo utataka uyatamke. Let's say unataka useme neno labda bwana noma, umeona. So ukishasema nataka niseme bwana noma, au unataka useme jina lolote lile ambalo unafikiria unahisi kwamba mtu akilisikia atajua kabisa huyu ni producer fulani. So hiyo hatua ya pili. Hatua ya tatu unabidi ufikirie utasema mwenyewe au utamtumia mtu. Nimeona maproducer wengi sana wanatumia sauti za wadada. So inategemea, unaweza ukatumia kwako kama una vibe ya kutosha, kwa sababu unaporekodi unabidi utengeneze katika hali ya neutral, yani iwe imebalance katika mood, ili utakapoiweka katika beat ya aina yoyote, iwe beat ya haraka haraka, iwe beat ya slow, iwe beat ya mid tempo, iweze kufit. Usije ukaifanya sound tag yako ikawa ni iko katika pitch ya juu sana ya mood, ukawa ukiweka kwenye beat zilizochangamka ina fit, lakini ukiweka katika beat zilizopoa inapwaya au inakuwa inaonekana kama kitu fulani vikimewekwa lakini hakifiti. Umeona? So hivyo vitu vitatu vya kuzingatia. Cha mwisho ni balance tu vile utakavyotaka kisikike. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi nitaenda kwenye, napenda kutumia Cubase, kwa hiyo nimeadd mono. Umeona? Nimeadd mono kwa nitaadi track 2-3, let's say nitaadi tena mono kama hivi. Kwa hiyo utakapoanza kurekodi utarekodi katika hali ya katika mood ya ilo balance, lakini pia utarekodi katika text nyingi kadri unavyoweza. Maana yake utakapokuwa unafanya mixing au unavoiweka sawa, maana yake unahakikisha una selection, yani unachagua nyingi sana. Kwa hiyo nitajaribu, labda mimi nitasema tu jina bwana noma. Kwa hiyo mic yangu iko very sensitive, kwa hiyo nitabidi nirudi nyuma nirekodi mara nyingi kadri ninavyoweza, alafu tutaona. Bwana noma, noma sana. Bwana noma, noma sana. So unaweza ukaona nimerekodi text tofauti kama 2-3 hivi. Hatua inayofuata ni kuzisikiliza kama zina fresh. Bwana noma. Bahati mbaya wakati sikuweza kupunguza sauti. Kwa hiyo nitakachokifanya nimerekodi lakini zina mwangwi na sauti haiko natural, kwa sababu nilikuwa nimerudi nyuma ili mic isifanye zile popo nyingi sana. So nitakachofanya nitarekodi tena, lakini for this time nitabidi nipunguze voice ya mic yangu. Kwa hiyo nitarudisha nyuma, nitarekodi kisha nitatest nione. Sawa. Hapo inasikika fresh. So nitafanyaje? Ngoja nipunguze tena. So hapo iko fresh, maana yake hata nikiongea kwa sauti kubwa maana yake sauti itakuwa natural. Kwa hiyo nitaongea tena. Bwana noma, noma sana.
Ibwana noma. Noma sana. Ibwana noma. Noma sana. Ibwana noma. Noma sana. So nitazisikiliza tena niweze kuona bwana noma. Yeah, so hii umeweza ukaiona iko natural, manake mtu msikilizaji akisikia anakuwa anaisikia iko yani iko natural kama producer anamwambia iko karibu yake. Noma sana. Bwana noma. Sawa. Kwa hiyo hii nitakachoifanya nitakuwa nimemfano mathalan nimeipenda hii. Nitakachofanya nitaichukua hii, nitaiweka hapa chini, nitamute, nitaanza kuiprocess. Sasa inategemea mimi nataka iwe inasikikaje. Umeona? Kwa hiyo nita double click, nitaondoa hizi sauti ambazo za chini chini zinasikika. Umeona? Kwa hiyo nitaenda audio process, nitasema silence, nitaweka continue, nitaenda na huyu nawe nitasema audio process silence kama hivyo, kisha cancel, bado kidogo ni close. Kwa hiyo nitafanya hivi, manake wewe na fade kama hivi, afu nitabonyeza P kwenye keyboard, manake wewe na loop hapa. Bwana noma. Ibwana noma. Ibwana noma. Nitaenda nitaweka filter Q, nitaenda nitasema louder. Noma. Ibwana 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 noma. Kwa itaenda Ibwana noma. Ibwana noma. Nitataka sasa kwenye kuna nini, nitataka iwe na style fulani hivi. Kwa hiyo naweza nikaweka reverb au naweza nikaweka delay. Kwa hiyo nitasikiliza Ibwana noma. Kwa hiyo nitaenda nitaweka reverb kama hivi. Ibwana noma. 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 Anyway, nitajaribu reverb nyingine. Hii naona hainipi more control. Nitajaribu hii. No. Sio hii. Reverb. Tujaribu hii. Yeah, hii naipenda kuitumia. Ibwana noma. Ibwana noma. So nitajaribu preset tofauti. Ibwana noma. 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 Tenda kwenye mix. So kwenye reverb najaribu kupata, nataka tu sauti iwe imejaa, lakini pia mtu anapoisikia asisikie kwamba kweli na reverb. Kwa hiyo ndo lengo langu. Ibwana noma. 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 Ibwana noma.
Ibwana noma. Sawa. Hapo at least unaweza ukaplay more time unapenda isikike, lakini mimi naona hapa iko bwana fresh. Ibwana noma. Ibwana noma. Labda noma. Ibwana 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 noma. Sawa. Hapo naona iko fresh. Kingine nitakachofanya nitaenda kwenye delay, na kwenye delay nitaweka labda mode, tujaribu mode delay. Ibwana noma. Mwana. Ibwana noma. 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 So nitakachofanya nimeweka hii moja ya 4, nitajaribu moja ya 4 ya T nione. Ibwana noma. Ibwana noma. Ibwana noma. Ibwana noma. Ibwana noma. Ibwana noma. Sawa, naona hapo iko fresh. Nitachofanya nita extend katika muda fulani ambao naona itakuwa nasikika fresh kwa no. Ibwana noma. Ibwana noma. Ibwana noma. Ibwana noma. Ibwana noma. So, baada ya kuona hiki nimekipenda, nitaenda nita export. Let's say nikiweke noma, nitaandika sound tag labda noma. Taenda unavyo kiexport, hakikisha una kiexport kwenye wave, umeona, au una export kwenye MP3 na quality unaweka more quality mode, na unaweka 32K bits, maana yake inakuwa na quality sana. Kwa nitaweka export kama hivyo, kisha nitabonyeza save kwa matumizi labda ya baadaye. Kwa nitaandika sound tag kama hivyo. So nitafungua FL Studio kwa ajili ya sasa ya kukitesti. Let's say nifungue beat yangu moja hapa ambayo nilikuwa nimeipiga. Kwa nitaenda kwenye let's say niende kwenye beat ya For Love. So mfano hii ndo beat yangu imelodi, na nitachofanya nitaenda kwenye, so nimesha input logo yangu ambayo naitwa Ibwana Noma kama hii, unaweza kuiona. Kwa nitaitest Ibwana Noma. Umeona. Kwa hiyo nitachukua, nitaweka kwenye beat yangu. Kwa mfano nataka isikike somewhere ambako nahisi mtu aweze kuisikia kweli Ibwana Noma. Kwa labda hapa nitaplay Ibwana Noma. Umeona. Kwa hiyo unatafutia tu position nzuri labda Ibwana Noma. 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 So unaweza ukaona japo imedelay kidogo, yani kidogo mood yake haijanani, kwa sababu pia nilikuwa
nilikuwa na rekodi bila, sometimes unaweza ukaweka beat wakati una rekodi ile sound tag ili iweze kukupa mzuka au mood zaidi. Kwa hiyo ni hivyo, ndio maana hii kidogo unaona kama haipo katika namba tunaziita nini, haipo katika namba shufa za tempo, kwa sababu tempo mara nyingi step za muziki na maanisha so tempo, step za muziki mara nyingi zinakuwa zinaenda 2 4 6 8. Kwa hata tempo mtu anavyoangukia na hapo anabidi namba zake at least ziwe zinaangukia katika mikito ile mianguko yake. Kwa unapotengeneza hizi zingatia hilo pia. Unaweza ukaweka beats wakao unaweka, lakini utakavyo export maana yake beat utaimute ili uweze kupata kitu ambacho kipo clean. Lakini so far sio mbaya sana, nadhani utakuwa umepata idea jinsi gani ya kutengeneza sound tag. Kwa unaweza ukaisikia kabisa beat yangu inavyoweza kusikika. Ibwana noma.